So jambo jambo guys, hizi ya guys Eki. Na last time kuna mjama tulikuwa naye kwa show. Msemu ulimwatch sana na alikuwa na story nyingine poa sana ya Kemboi. So leo tuko naye hapa atajipiga intro, atuambie after kwa Kemboi what happened. Ama vile alikuwa Kemboi after Kemboi alienda wapi. So mzee karibu kwa show mzee. Nyingine nimeona. Wanakuletea mangori zenye ulifanyaka kitambo sana wakikushika. Si idea kuna inasoma hivyo. ID. Ni ID. Ati watu wa ma kuchange sponsorship bado noma. Noma. Bado ni noma. Si akina nani wa kina nani wa medoze kutaki. Wanaitishwa 3K. Wa. Mimi niko na muri wangu anaitwa Godi. Godi analia. Ati zile walikuwa naambia. Analiaje? Ati utabadilisha sponsor. Hakuna mboka. Hizo sahi ya watabu. Mi niliandikiwa runaway last December. Naona? Last December. Nikakaa kejani mwezi moja, nikamwambia hey, rada ni gani? Mboka ziko aje. Hey, ananiambia tu wewe, hebu acha kuongea story yangu. Hakuna, hakuna. Wee, lali. Kwa Kigali sahi. Kwanza tuko wapi? Hapa tuko wapi mzee? Hapa tuko Sivo. B phase 1. Tuko Kenya, tusha toka Qatar, sahi tuko Kenya. 5-4 sahi wazee. 5-4 msee. So intro yako, hatu utambia sahi ni wazee, umetoka Qatar na umetoka mtaa gani? Zii, sasa si Qatar, si unajua tulikuwa tumeenda job. Sahi imeisha, so wambia we ni nani, na utendelea tu story yako after Kemboi kulienda aje. Mini tuwariki, kama zile tu video ingine, past video, nje tulikuwa Qatar, hapo rooftop, hapo inda. Yeah, tulikuwa Kemboi, nini, maadi nimeacha mabeshto wangu, wengi sana, big up sana wasee wenye tumewaacha huko maze. Gizuo ndani, mzee biko mwenyewe hapo. Bobby Mapesa. Na msahau pia kuna mtaa, after all that. After Kemboi kuna kurudi mtaani. Kado kuna kurudi mtaani. Na lazima watu wajipange kuanza vifiti. Ukikamuku shamba la mawe. Manze kwanza musimaini, manze kelele, juna takuipika tu natural, tuko hapa kwa mboka yake. Pali alikuja kafungwa kakazi kadogo tu, kenye kana mshikilia kwanza. So musisawa wase mkirudi mtani lazima pia hustle. So karibu Riki manze kwa show. So itabidu tuambie after Kemboi ulienda wapi. Juu last time ulituambia ume Kemboi na unda kujipeana urudi mta. So after hapo kulienda aji msejua tu kuonana mpaka waleo. All right. After your life, after your Kemboi, akukuwa na jobs, as you know, venye kulikuwaga, sahi kulikuwa ni bado, mnaka for few months bila job, amna food, na mnafaa kulipa bado kieja, na hiyo ni a foreign country, yeah? Yani uwe ni free visa, lakini bado hakuna kazi. So, sahi tumekama hapa, nini mtu anajaribu kujistrengthen na kajob kake kadogo, kabizi kake kadogo, yani. Hapa mtani. Hapa mtani sasa, unaona. So, vile sasa si tulihappen, ndiyo nijipate niko hapa tu 5-4. Tulikuwa tumeenda job, kama kaa watu venye watu wanaendaga job, nini. Alafu, just by mistake, kwa sababu tulikuwa tumekaa for long bila kupata job. Saa ile ikipatikana, tukasema ni aje tunienda sisi wote. Unfortunately, tukapatwa na mambanga, tukasimamishwa na mambanga. So tulikuwa tumeenda hustle? Tulikuwa tumeenda Qatar sasa? Qatar sasa, kama Makemboi bado, lola. Kwa basi yote pale, Makemboi ni kibao. Naona? Zinimuko mechukulua tu zile hustle za kila siku na basi. Za kawaida tu zile zetu. Sasa ilikuwa time ya kurudi, kutoka Wira. Kutoka Wira, sasa time ya kurudi. Mambanga, ra. Pop, ila kwa hale, pop, wala jua baze. Awa inu wangi mkono, ni pop, pop. Ni pop, pop. Sasa kuingia kwa basi. Munitishwa ma ID. ID onesamaga tu pataka. Pataka ni ID? Yes. Ikono asina ID saizi. Kuna
unainua, unainua tu ID yako wanakuja wanazichukua, wanaenda wanaziscan and then wanakuja wanarudishia kama hazina ngori. Unaona? Yeah. So this time wakachukua zote si tuko na confidence, kila mtu ako na yake nini. Unaona? Wewe hiyo ID uko nayo ni yako, sio yangu. Ni yangu as in nilinunua but sio yangu. Kwanza before hata tuendelee hapo hiyo story. Ati uko na ID si yako, ulinunua aje? Hii ID ni ya nani uko nayo? Ni ya mse mwingine. In short mna buy IDs pale Doha. Yes, yes. ID za kutumia unasema for example mimi nimepoteza ID. Yes. Una buy ID yangu unitumia yes. Kufanya job. Mama mimi niko na ID mbili. Yes. Yes. Sasa hivyo ndio tunafanya. Unapata ule mse valid unaiba. Unaibai and then unatumia kaa job. Juu pale hivi, as you know, pale hivi unakuagani. Una pale wanaitishaga tu nini? ID. Hawaangalia ati kama sura ni the same na ID. Zi. After all tunafanana. Tunafanana wote. Watu hata iwe ni Mgana, hata iwe ni Nigeria, ni mweusi. Bora wewe ni mweusi. ID ni ya mtu mweusi. Yes. Valid. Yes. Uh-huh. So tukaendelea tukarudishwa kumbe moja ilikuwa msee ako iko it's valid but ako out of country lakini msee ajui jamaa ako na ID mbili ali exit na moja wenye ako nayo in hand. Yes. Ayuko kwenye ayuko Qatar kwa system inaonyesha humtu kwao humtu ako out of country ako kwao lakini hii wewe unatumia hii ID what aje who are you unaona sasa hiyo ikabidi sasa kujiwe na fingerprints nini nini ika trigger wakaona hapa there is something going on here unaona wakakuja na fingerprints zile mashine za finger kuwekelea ndii so kila mtu anaekelea ID yake ikisoma ID yake ikisoma si kama Kenya ti wewe leta sura azi pale ni kuwekelea finger buda ile system yao ni noma hata wanajua mjua hizi vitu ya so ika happen hivyo tukashikwa tukaenda Alwakra prison huko ndo tulienda kwanza first time venye tulitoka tu hapa tukaenda Alwakra prison tukachukuliwa kila kitu tukaambiwa nini what's going to happen nini tumeingiza maji kwa sababu manze tunaona sasa tumeshikwa na maidi zenye si zetu. Unaona that's impersonation tumeshikwa na maidi si zetu sasa kutaendaje hapa tukalala huko ndani kwanza kulala kuoneshwa ni aje so mnatolewa hiyo prison mnapelekwa deportation au kuna prison na kuna deportation yes kuna prison and deportation so lazima kwanza mtaenda you get arraigned in court alafu ndio mfanye nini kama wewe ni wa kufungwa kama uko na kesi yes na kama wewe ni wa kuenda mtaa ubaki wapi ubaki deportation okay no deportation na wanangu hapa tunangojea kuingizwa ndani na watu wakashikwa watu wakakuwa wako wamefungwa kuna watu walikuwa na makesi kibao kuna watu walikuwa na makesi za weed kuna watu walishikwa na pombe kuna all sorts of cases ndio maana Qatar pia kuna weed yes tunajua huko ndio kuna hizo miadarati ziko ziko sasa nini tukaambiwa sasa wakufungwa kuna watu bedeo wamefungwa more than 10 years wa Kenya Boda teli ya kundi lilishukua. Hili lishukua sana nipatana na Wakenya wananiambia mtu amekaa miaka 2, amekaa miaka 3 na kama hauna credo ya kupigia wasee wenyu, those people they don't care about you. Wewe utakaa those years zenye umeandikiwa. Yes. Don't care. Lazima umalize. Alafu unapata same prisons unapata msee anakaa kuona jua, unapata kuona jua hivi. Si kitu ya normal unafungiwa kwa unajua ni privilege maybe it's a privilege unapata kwa mwezi unaweza pata unajua maybe twice or thrice mwezi mmoja hii prison yani nakaaje ni kama si ni kazi ya watu wanaona kwa TV same shit lakini ile mbona violence ile tunaonanga kwa movie watu wamevaa yellow nini maorange. Sasa huko ile watu wanavanga za green light green ni light green inakuwa huko ni kama zenye zinafanana na za deportation
unaona? Ni same tu kama hizo. Mm-hmm. So hadi hizo ndo mtu una, lazima uvae ndo uende koti. Unaona? Mm-hmm. So si tulikaa for a full month huko. Tukapigwa fine. Kwanza mlipelekwa kotini mkasomewa kesi ama? Eh, tulienda tukasomewa kesi tukaoneshwa ni impersonation. You are impersonating. Hizo ID za wase. Eh, impersonating this person. Hiyo si kweli, alafu anasema na Kiarabu. So nyia mshikanishi. Mshikanishi. Mm. Atushikanishi. Hakuna mwana translate. But kuna translator. Translator na kujanga. Lazima uyo loya wenyu ndiyo. Bado nini? Translator. Translator. No. So ya nakuja. Akiongea pale judge. Ya nakuja na watranslatia. Anaonesha ni hivi na hivi. Unakubali ye. Sawa. Ya anaongea na Kiarabu nini. Same thing. Hivu haraka haraka. Unambiwa ni aje mnapigwa fine ya. This amount of money. Or a jail term of these years. Nona. So. Ni bahati yako. Okay. Ufungue 5 years, that you are even lucky. Kwa sababu watu wanapigwa 10 years. Mtu anakaa for 15 years. Qatar prison. Yes. Kuna Wakenya wapotelea huko si eti wako job, na si eti wamedidi, watu wako prison. Watu wao wajui. We don't know kama wanajua ama wajui, yani mtu wako depressed, yani design nyingine. Hadi anashindwa ni aje. Mtu wako depressed. Yani unapata wase huko. Yeah, msi atakula fiti, utamtadishi fiti, mtapatiwa malazi fiti. Yani environment ya prison yes. Iko tu sawa. Iko fiti. Lakini ile freedom ndio una. Freedom z. Hauna outside communication. Labda tu ujunulie credo ndio upige simu. Now ndio unatoa. Exactly. Ukiwa prison ndio unatoa. Exactly. Na kuna mtu anakuvisit. Hakuna yani aje sasa ndio inatoka. Sasa unapata hadi ile kampuni yenye ulihepa hata ikutambui. Wewe ikutambui. Ni wewe na wewe. Ni wewe na ni wewe. It's either you pay your fine or uzame the amount of years yenye umepatiwa huko. Unaona? So kama nyinyi mlishikwa na impersonating. Yeah. Mlipigwa miaka ngapi ama mlitishwa do ngapi? Tunaambiwa ni 5 years or 5,000 Qatarian. Yes. Hiyo ndio fine yenu. Hiyo ndio fine. Tulikaa pale, tukakaa. Sasa kama uko na do cash hapo or labda ulikuwa umeiweka iko kwa simu, it's much better utolee hapo kuliko uanze kuitisha wapi? Mtaani. Kwa sababu mtaani ni noma na ni pesa mingi kurudi huko. Manze, unaona? Yeah. It's the same below sunda ile. Exactly. Unaona? Sasa inakuwa much expensive. So si we got lucky mtu alikuwa na Kenya alikuwa nayo unaona unapeana kama mabeste zako yenye ulikuwa huko mtu anaona changa nini kiasi unaona kama manage kufanya nini pata hiyo fine manze na ndio kwa maana sasa si tuko hapa but kuna hiyo period vile ulishikwa na kurudi mtaani ilitake how long kurudi mtaani ulikuwa wapi hiyo time ilikuwa 42 days so ukiwa in the time of ani ulitoka prison sasa ulipa 5 kwa ukatoka prison yes ukapelekwa deportation sasa deportation nayo iko na period yake ya process documents zako zizi yeah. ni fast actually nilichukua how many nilichukua kedo 12 days kutoka deportation to kukuja huku kudeportiwa but Al Rayyan tulitolewa Al Wakra ukishahukumiwa unatolewa Al Wakra unapelekwa Al Rayyan. Unajua Rayyan prison plan yes. Imekorogewa juu hivi yani hata iko tu underground. Sasa tukaenda huko. Hapo tulipiga mwezi mzima. Tulipiga mwezi mzima. Mwezi. Sasa hii mwezi mko tu kukula kulala. Ishi kudla kutoza. Hakuna kufinywa kama prison za mtaani. Hizi. Maybe kama umeleta noma. Ukiwa umeleta ngori hapo ndio noma inaingiliaga. Unachukuliwaga unapelekwa karum kako tu kwanza usikue tu hapo. Kadogo kale. Kadogo tu kako tu kako. Ujisikizie. Wewe tulie ujifikirie. Alafu ndio upelekwe basi sasa unaweza kaa na watu. Manze kwa kuna side za homosexuals watu wako huko bado. Wa Nepali na kwa Filipino. Filipino kwanza ndio wengi. Mashoga wamefungwa juu ushoga ama kwa nini? Mostly hao ndio tulikuwa tunawahoji walikuwa wanafungwa juu ya kufanya job places za madem. Yo unajua si dem. As in wame impersonate pia madem. Yes. Unapata beauty parlor huko inafanywa na you are a man but uko na
features za dem, so you're not a woman. Unaona? Hiyo ndiyo ngori ilikuwa ina. Sasa wao ni wanaume wanafanya kwa spa ya machali. Ya madem. Oh, women personate madem zao wanafanya kwa spa ya madem. Yes. Yes. Unaona hao wanashikwa. Lakini hiyo si ngori. Si ngori serious. Si ngori serious. Unaona? Hao na deportation ukaagi sana. Ukita sana ukae maybe a week or so. Unaona? Ndiyo process zako tu teketeke ndiyo uishie. So hapo nani ulipata na watu wako na ngori gani na gani na gani? Kama umesema kuna hiyo homosexual, kuna kesi gani nyingine hiyo ya impersonating za let's say Kenyans, wacha tuongelee tu wa Kenya, Kenya. Unaona? Wa Kenya kuna kuuza jaba, kuna jaba. Yes. Inatoka wapi kata? Kenyans, bro. Sisi wa Kenya. Wa Kenya mnatuma jaba Qatar. Wa Kenya tu. Japa. Na tei, si unajua bado tei ni illegal huko. Mungei. Mungei. Tei yoyote tu. Tei yoyote hata hata kama ni mabrand. Yes. Hiyo it's as long as una license. Yes. As long as una license, that's illegal. Unaona? So hizo ndio watu zimeshikashika watu alafu tu vita tu falo falo unapata mtu unapigana alafu umeng'oa mtu meno. Unaona? Serious injuries. Serious injuries kwa hizo. Na mostly zenye niliona watu wanashikwa sana nao kwanza wa Kenya ni story na weed. Weed ndio. Weed iko mingi Doha. Na hiyo ndio kitu imefanya maboys wengi sana machaliwa wamezama sana huko. Wamefungwa more than even 10 years. Qatar. Wengi ni wakuuza ama ni wakuvuta? Kuuza. Yes, kuuza. Na kitu kingine since mimi nilikuwa huko ndani naweza wa show. Kama unajua unauza jaba, just be careful kwa sababu hao watu nao wanaanza kuja ku realize hizi salmoni ni drug bad. Wanaanza kuijua na itakami italeta noma. Just you guys just be careful huko. Jichunge sana kwa sababu itakami italeta noma. Yeah, even though hao wanashikisha, unajua watu wao shikisha pia mapolisi, but wasudi. Wasudi bado ni makarao, unaona? So just be careful guys, kwa sababu huko hivi tusijaribu kutafuta do ingine extra in a wrong way. In a wrong way unaweza tumia extra ukiuza mavest. Kwanza big up sana Kabunyi. Big up sana manze kuuza washike mavest hapo. Tafuta Kabunyi manze, anaweza kushika mavest kali kali. Hata viatu, hata kuna jamaa anajiita nani Chipolopolo, jamaa anajituma mbaya sana manze. Chipolopolo big up. Watu ni wengi Doha manze. Watu ni wengi wanajituma. Kuna kina nani Kibandaski walikuwa wanapika bana. Yaani watu wanajituma in a good way. In a good way. No, na tusijaribu kutafuta hiyo do extra. In a bad way, in a offense way. Kuna hata vitu hasa lenye watu wanaweza fanya doa na wajui. Mtu unaweza fanya kinyozi. Unaweza kuona kata kwa sie nywele. Yes. Kama yes. Kuna jamaa ku lock dread. Legend shoot. Jamaa big up sana. Watu wanapiga mboka zao. Mademu wanasonga watu nywele. Watu wanafanya photography. Yaani vitu ni mob. Vitu ni mob. Anaweza kuwa YouTuber still. True. Kama umori hapa. Mimi nimeshuka, nimeachia ground. Anyway, yeah, rudi kwa story. Yeah. Sasa kuna hizi story wasio piganga za umeshasikia mkuru. Abel Mtua. Anasema gawasi unapata mtu ametuma bluba ni mtaani. Ametumwa kiatu, watu wamesunda drugs. Kuna jamu mpata kwa hiyo story huko prison. Yes, yes. Watu huko hivi unapata mtu ameshikwa, ameshikiwa. Yeye alikuwa amebeba mzigo. Unapata mtu amebeba mzigo hajui Kenya amebeba. Kenya amebeba. Napata watu wanaingiza hizi vitu through that way. Manze jaribini tu kuchorea hizi vitu. Hizi vitu zita cost hata kama sio wewe utashikwa. Kuna mtu mwenye sasa hata atakupeana pia. Exactly. Utapata utashikwa tu bado. Haiendi mbali. Haiendi faa. Utaenda faa. Juu pale hivi. Yeye akishikwa akitumia atafinywa. Aseme pali alitoa. Unaona? Na watu wanapeanaga huko. Watu wanapeana. Wanapeanana sana. Na si poa. Hata mimi by the way nauza dresses. Yeah. Zinaweza toka zinafika fiti sana. Niko na link yenye inaweza kufikia dress. Wase wenye wako ma groups, mimi post kwa groups za Qatar, za Doha, mimi post. Na ndakutumia mapicha hapa unaweza watumia. Lazima tutaweka kila kitu, tutaweka link vile website yake pale utapata makladi. Namba yake ya simu tutaiweka. Tutaweka pia bezi yake, hata kama uko mtaani vacation, wewe ni mrembo, wewe ni jamaa,
kuja tu hapa inji ya kwenda di hapa face one karibu kwa mbao shop yake kwa hapo so guys make sure mazume support Shukuru sana, undashukuru sana. So the other thing, wewe umesha umepitia yo life ya Kemboy pale Doha, umepitia ka prison ka Doha. Sasa huko mtaani uko hustle yako. Sa advice yako gani kwa wase wa Doha ama Kemboy? Wase wenye wanataka kurudi mtaani pia wapige hustle. As in two advice to general juu umetoka mpaka umesettle mtaani. Sisi tume make it, sisi pia tume make it, but at least tumesha kanyaga mali wengine hamjakanyaga. Yeah, true. So mimi unajoneza mimi nataka kuongea tu kitu hiko tu ya reality tu hakuwa kifichi ya tu unacheki so ukiwa huko hivi kitu ya kwanza naweza ku show jaribu ku furnish hao yako kwanza ukiwa tu huko unapata ndio ukikaa huko si struggle ku buy vitu zingine unaona another thing business wise naweza taka jaribu kuanzia huko kitu Unaona before come kuanza kuwe iko ishaanza ku grow isha grow at least isha make steps before ukuje unaget watu tunakuwa tukisema hizi vitu ati zitakulwa nini ati kama uko mbali zitakulwa sana zi at least itakuwa iko hapo ishaanza yes itakuwa ishaanza ukikama hapo utaipata iko a place yenye haiko ukikuja unaget itakuwa ime advance kiasi so unaweza anza hivyo dogo tu hivyo make sure uko straightforward na kenye unataka and then all will be good so thanks Mazeri kwa kutuinvite kwa shop yako waze hapa ndio paliriki pia ameanza hustle yake bila amesema juu piga hustle yako straight usianze ati kupita ma shortcut nini alafu pia kwa unataka kuanza hii biz make sure uko na hiyo passion ya hiyo biz usianze biz juriki yako na biz zizi usianze kuuza viatu ati juu unapenda viatu labda kasema wako wapendi viatu So make sure kenye unafanya do research yako fiti na kama utaanza biz you don't give up that easily. Unaipatia tu time ita grow tu pole pole. So guys thanks kumaze kwa kuwatch na welcome back again kwa hii show. Na make sure umeshare na mabeste umesubscribe umeenda pale TikTok just Zeki umetufollow na pia tuta link up. Na kama uko na ka story kama pia ni DM uko na ka story ka Kemboy ka Saudi aka wapi? Tutafute namba yetu na kwa gatu hapo link iko hapo enda kwa comment tutakutafuta tutakambizi yako tutapatia story to encourage wasi so guys Makemboy thanks manzee kwa story zenu na big up cheers and see you next time cheers